Nisamehe. Siwezi kuendelea kuishi bila wewe Venus. Sioni umuhimu wa maisha yangu kama wewe haupo. Unajua mimi sio mtu wa kusamehe. Sio mwepesi wa kusamehe mimi. Naomba ulifahamu hilo. Venus, nimekiri kosa langu. Naomba unisamehe. Naomba unisikilize. Nipo hapa kwa sababu moja tu, kugharimia matibabu yako. Isipokuwa ukirudia tena tendo hili, nisihusishwe. Nimeshakiri, nisamehe Venus. Please. Naomba usirudie kuniomba msamaha. Utazidi kunikera. Bro, please, usiniwe. Mwendo ukweleke mu. Unachezea kilema. Unachezea kilema. Mwafelisa na waini kukuka jamani. Ilikuwa juu kazunguka. Alinimbia voice note kama sijafikishia nyie na natakuwa amelipwa hela bila shaka. Please. Ila alionyesha mapenzi ya dhati sana. Yeah. Japo kwa namna ambayo haikuwa sahihi pia. Kwa nini anamtesa hivyo? Kwani haiwezekani akawa huru huku kesi yake ikaendelea? Kuna tatizo gani? Yeah, na ndio maana nilipanga kusimamia kesi nzima. Ila kumbe ofisi yetu ndio inasimamia mambo ya kisheria ya Mr. Venus. Lakini kumbuka kuwa sisi ni wanasheria.